yakwazi kubona afuna bwe headphones kya basoka buteka ku mutwe aina ne walkman kano ka walkman modulo ziri yashake nguliko obuziki ajja akola buli obukadde babo Kasiba ketulekende baka ishe Guardians of the Galaxy. Tulekende katundu wakashifo kila dala. Yajia akume nguliku. Ngabaga mbashara halifini. Yagesi hako kuno nyabazi ya njidevu jodani. Na hako ashaka nyebio kwe kanyo nguliku. Wabula te ila beti. Ate ya teka mwe nguliku jono ulira. Walwe nubulio. Na kafude. Taina chatia. Ngabaga mbashifan kareti. Alexandria. Yakwa ashaka nyebio wababu tuwa yambala. Fredi ngwa kasi yako nebane wevaka gata gata. Bulibu watu kaisia ngabumutia. Charles Wood. Na vya production designer wasema jetuole kende. Kuno kuna kwa anjula. Ngabanga ama Ben Davids. Yali director photographer. Wanakubia wogo goru. Na atema. Ngabanga ama Nikki. Mpozi na Stanley Lee. Bate kama insimbi. Kati agendo tu kawano. Ngasiwa wawamfu kamala. Weta agoshara. Aine ngato. Ziriko sebo thrust ya kubabu kubina ayitawu. Eruda wali yorujiga gadi. Ninga sebo kati wali chumulema kugula. Ukakana sebo urujaru gudi. Marudu gula. Niekanya muna. Ngabaga mba Kevin Feige. Bunaba aliko kumukuru kwa cinema. Kakaino munda. Walwe chari chatele kebuayo. Echari chabiko kubile chenja ulo. Keriachima nyasichi ya kumala gatambala. Chechimuleshe. Mukasi yake kamku moraga. Prenti yaituwa moraga. Walwe vyombe vyajja. Wabule vyombe vyajja. Bila viko kubila vine vyombe viruanyi. Vya basoja. Bila mukasi yako vitu kape mbeni. Baka baka ni bafuruma. Chitufu basoja. Rodi yatu seda.